Bwana, naja mbele zako nikisema ni asante Jehova Jire Yesu Kristo. Father Lord, I come before you saying that you love me, Father. Mungu Baba, ningependa ni kuombe hizo magari zangu zinatoka China, Bwana, ukaweze kuzielekeza zikikuja Kenya. Mungu Baba, hizo majumba zenye ziko huko, alafu ni plot 20, Bwana, ukaweze kuzibariki. Mungu Baba, mabibi zangu nyoko USA wako 25, ukaweze kubariki wanizalie two twins, Bwana. Mungu Baba, naombea kila mtu. Mungu Baba, naomba ukaweze kunipea utaratibu. Ndege yangu niliyoipea itoke China, Bwana, ukaweze kuibariki. Bwana, ninaomba kila kitu, beti yenye nilikuwa nimeweka jana, Bwana, wakaniagiza milioni 30, Bwana, ukaweze kuibariki. Naja mbele zako nikisema ni asante. E Mungu wangu, nilikuwa nimeotea unipee tu twins, Bwana. Asante Jehova Jire. Amen. Haki Mungu, Mungu ninauliza, Mungu kweli, Mungu wangu, Mungu Yesu Kristo. Mungu Bwana, mimi nakuja mbele zako nikisema ni asante Jehova Jire. Mungu Papa, unipeko tu TV ni fanani kama huyo wapo na Bwana. Mungu Papa, unipeko pipi Bwana ni fanani kama huyo ndege za Bwana. Mungu Papa, uliniahidi niende neti. Mungu Baba, ningeingia ina niuma mosquito. Nini mpaka Bwana? Bwana nasema Mungu Baba, sinikuweko tajiri kama yule wanyonyi, wanyonyi. Mungu Baba, Mungu Papa, huyo Teresia kwa kuleta na shetani kwa pamoja yangu Bwana. Yesu, mimi nasema Mungu Papa, kuweza kunifariji ya kweli Mungu wangu. Mungu Papa, hapa kata matuku na kera machoma na kanifriacha. Brukaja. Upruru tikita mufaya puka ya cha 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 cha. Brushe, che, che, che.